Karibu katika maono mapya ya Innocent Mshindi. Kama video iliyopita nilisema nitakuwa natoa series ya video kadhaa itaweza kuwapa watu technical support na kuwapa mwangaza kwa namna gani unaweza kuwekeza katika biashara zingine hapa nchini Tanzania. Nimekuwa nikifanya zaidi ya miaka 3 kuelezea aina mbalimbali za uwekezaji kama vile UTTMS, kama vile hisa, kama vile bonds. Naona sasa ni muda mwafaka kuweza kuazamia sehemu au sekta zingine na kwa namna gani mtu anaweza kuwekeza, mtu wa nje ya nchi au mtu wa ndani ya nchi, kwenye fursa ambazo ziko hapa Tanzania. Na moja ya fursa ambayo nataka kuelezea leo kuhusu fursa ya wilaya hii ya mpya ya Ubungo. So kabla sijafika katika hiyo video kiundani, please like and share, subscribe hii video, na kama wewe ni mtu mpya please like na subscribe, lakini kama unaendelea please continue support Innocent Mshindi. Kwa sasa tuna zaidi ya subscriber 1000. Mwaka huu kabla ya kuisha tuna goal ya kufikisha zaidi ya subscriber 2000 na watch hours zaidi ya 100,000. Asanteni kwa kuwa nami, pia support merchandise zetu, Mshindi Mug na Mshindi T-shirt. Mshindi Mug kwa shilingi 25,000 tu, na Mshindi T-shirt kwa shilingi 30,000. So kama wewe ni mtu unaangalia video zangu, nishawahi kutengeneza video masuala kadhaa kuhusu biashara kadhaa 3 za kufanya mwaka huu 2024, au biashara kadhaa kuhusiana na real estate. So hii leo nitakupa dondoo au kitu chanya kuhusu wilaya ya Ubungo. Wilaya ya Ubungo ni wilaya mpya ambayo inafunguka na ina fursa mbalimbali, na inaweza ikawa heaven city. So wilaya ya Ubungo tutaenda mbali zaidi, hata kuenda katika mikoa ya karibu ya Pwani. So kama unavyojua kuna miradi mingi inafanyika sasa hivi, miradi ambayo serikali inaifanya kuitanua nchi. Kwa mfano tukija katika Bagamoyo, wana mradi wao mpya unaotangaza juzi kati hapo kwamba ujenzi mpya wa bandari ya Bagamoyo, ambapo wameingia mkataba na kampuni inaitwa AGL ambao itaweza kutengeneza vitalu 3 kwa kuanzia ili kuweza kuanza kazi ya bandari. Hii kampuni ya Ufaransa. Sio tu hicho, ukienda Pwani, serikali ishakamilisha zaidi ya 80%, zaidi ya 90%, maana ishaanza kufanya kazi bandari mpya Kavu ambayo iko Kwala Buganza. So hayo yote watu wanaweza njia kwanza wanaweza kufikiria kwamba kununua ardhi sehemu yake ya pale, ardhi inaweza ikapanda thamani marudufu. Lakini ushakuanza kuna aina gani nyingine ya uwekezaji unaweza kufanya ili kuweza kutumia fursa zilizopo katika hizo maeneo. Kwa mfano cha kwanza, sehemu ya Bagamoyo watu watahitaji sehemu ya kuishi, nyumba za residential. Kutakuwa na wafanyakazi watakuwa wanalipwa mshahara, watakopa, watahitaji biashara kufanya sehemu commercial, real estate of course. Lakini kumbuka kuna makampuni ambayo itafanya import na export. Wewe kama wewe unaweza kuwa miongoni mwao, kwa sababu import na export ni market ambayo kila mtu yuko free to interfere, na soko ni kubwa sana kwa sababu tunaingiza zaidi ya mamilioni ya bidhaa hapa nchini Tanzania. Na sio tu Tanzania, sisi ni corridor za nchi kama vile Zambia, DRC Congo, Malawi, Mozambique kote. So hii ni fursa tu soko kuhudumia tu nchi hii, bali ni nchi ambazo zinazotuzunguka. So unaweza kuingia katika import and export. Kumbuka watu wataumwa, watu watahitaji hospitali, watu watahitaji mashule kusoma. So ni room ya wewe kama mwekezaji kuangalia fursa sehemu gani ambayo wewe utaona utacapture attention yako ili uweze kujipatia matunda. So
Kwa ramani hapo ambapo kama mtaweza kuiona strategic position ya hizi zilizokaa, sehemu sahihi wewe monitor au kuona kwa namna gani unaweza kufanya. So sehemu za bandari au sehemu za za bandari huwa mwisho wa siku zinakuwa associated na city centers. Kwa mfano bandari ya Posta au bandari ile ya Chibira ambayo iko pale karibia na Posta. Ile sehemu miaka ya nyuma haikuwa sehemu kubwa, lakini miaka ilivyozidi kwenda, kwa sababu itakuwa na mvutano wa watu wakubwa, obviously kutahitajika miundombinu mingi. Ninaona hata fursa ya mtu kama na internet supply, stationaries, vitu kama hivyo unaweza kuanza mapema. So njia hii video mimi kutoa hapo, nilikuwa nahitaji sisi kama Innocent Mshindi tunakuwa nafasi kwa watu wa kadhaa ambao wako serious, wanahitaji kuestablish biashara kubwa katika hii wilaya ya Ubungo, especially katika hii dry port, na nyenye thabiti ya kuweza kuwekeza ili kupata taarifa sahihi jinsi ya kufanya, taarifa sahihi jinsi ya kuwasaidia, na tunawezesha kuwaunganisha na wadau ambao watawezesha kuanza biashara zao kwa ukubwa. So feel free kucheck sisi katika mitandao yetu ya kijamii kama hapa YouTube. Comment hapo chini na namba kwa simu, tutafuata pale ulipo, tutaongea kwa mtandao, na pia tutapatikana kwa email yetu ya ofisi. Kwa sasa hivi kuna email yangu mwenyewe innocent@lotuscreekinternational.co.tz ambayo utaweka hapo chini, au business@lotuscreekinternational.co.tz ambayo utaweka hapo chini. Kwa yoyote ambaye anahitaji kuwekeza katika hii wilaya mpya ya Ubungo na wilaya ya Kwale, awe si kuwasiliana tuweze kuyajenga. So kwa video hii fupi ambayo nimeelezea muundo wa kwanza, fursa ya kwanza, I hope wewe umeweza kujifunza, umeweza kuelewa. Sisi chukua hatua tuyajenge ili tuweze kuikuza nchi yetu ya Tanzania na East Africa kwa ujumla. Asanteni sana, tukutane wiki ijayo. Ciao.